ya mkondo wa 12 ya gofu ya KCB mkondo wa Afrika Mashariki Jumamosi katika uga wa klabu ya Nanyuki. Timu mbili za kwanza zitapambana na zingine kutoka kaunti za Nairobi, Uasin Gishu, Kiambu, Nyeri miongoni mwa kaunti zingine kwenye finali, ambapo timu ambayo itashinda itazawadiwa kitita cha shilingi milioni 1 na tiketi ya kushiriki mashindano ya Magical Kenya Open mwaka ujao, mwaka 2025. Tugeukia taarifa nyingine tofauti na gofu, tuzungumzie kandanda jambo kidogo. Tuzungumzie mchujo ama mechi ya mchujo kuweza kutambua nani atacheza katika ligi kuu nchini msimu ujao, na vile vile nani ataweza kucheza katika ligi kuu ya kitaifa NSL baina ya timu ya